Seneta wa kaunti ya Kakamega Clephas Malala ametofautiana vikali na hatua ya gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Oparanya kuhusu kubuniwa kwa jopo kazi kwa lengo la kutoa mapendekezo ya kufufuliwa kwa kiwanda cha sukari cha Mumias. Malala amepinga kamati hiyo iliyotengewa shilingi milioni 10 katika bajeti inayotarajiwa kufanya kazi kwa siku 14 pekee kabla ya kuwasilisha ripoti yake kwa gavana Oparanya. Tukiangalia kwa supplementary budget ambayo imepitishwa juzi kule kwa county assembly, item number 2210899, wameka hapo Mumias task force 10 million shillings. Hiyo task force ambayo Oparanya ameform inafai last for 14 days according to the gazette notice ambayo alipeana. Watu wa kumi watatumiaje shilingi milioni 10 kwa siku 14 peke yake? Watakuwa nafanyia nini shilingi milioni kumi kwa siku 14? Mimi kama seneta nasema napinga utumiaji wa pesa wa aina hii.